Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ba'd. Şeyh Şahra'yı rahmetullahi aleyke işte hikme. Hikme zâke. El hundisa. Mâna la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Hasema. لا شيء يحدث للإنسان إلا وقد منحه الله القدرة على تحمله. هذا مفهوم عميق لقوله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. شيخ شعراء رحمة الله عليه أنا سمع لا شيء يحدث للإنسان إلا وقد منحه الله القدرة على تحمله. هذا مفهوم عميق لقوله تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ديو معنى جهاي ما يلزا يوكو ينبغينا يلزا آيهي معنى ya maneno yote haya anasema Sheikh Sharaw la yahduth la shay'un yahduth, hakuna jambo lolote linalomtokea mtu lilinsan, jambo lolote linalomsibu mtu linalomfikia mtu binadamu, illa isipokuwa waqad manahahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu amemkirimu kwa kumpa mtu huyu alqudra, uwezo ala tahammulihi, wa kuweza kustahamili na kubeba mzito huo aliopewa, shida yote aliopewa, taabu yote, maradhi au jambo lolote ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia mja wake katika mitihani yake aliyomchagulia, basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kustahamili. Ndo hapo tunaipata mafhumu amiq maana kasa liqaulihi taala, maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala haikalifishi nafsi yoyote ila yaliyo sawa na uwezo wake. Hii ndio maana ya kipande hichi cha aya katika mwisho wa surati Al-Baqara. Hadha wallahu aalam.